ji watsina ivini kajatsa ivini yake mruma huka bomruma hanga mlalo na menga mkausho hununlale eshele batsile mewa kuja mtsa ivini wakausha hundwa ji walala shahutso jikumbusa na yenge yabo ukausha hundwa ji ujinerve basema laika ngwatsingo hulaani hata mpaka ndobota si ndobota si jusqu'à matin jusqu'à matin c'est vrai. C'est vrai, jusqu'à matin, matin. Ayuzo buwanashi, buwanawashi, mdungo jitaneze nyisi uzahanyo izo, nga mtsungo laaniwa, bure bure, mtsungo tarungwa laana. Mra jinerve, haka usha honraji, ajinerve, katurogoza mrumaya, wendo, wendo, ato wajinerve, wendo, bumwana mshu wajinerve, wendo, ato ujinerve, mrumahu wa halali ujinerve kutumrongoza, ulala upande, waka usha upande, wendo. Gumbu wa hoja mafrida wendo gongo dhara undo dhara mruma wa halali ya jaya ulola udoma udoma dhara weka usha hundwaji ya do wendo mbuwa ya mafrida ujaya mafrida ima kapanga roho ushi huli ukura undo mshanani wende utowa mama mama vushe mayo mshanani ima ni mwanada mwendo mwanada mchoka ujonea ndo dhara wendo undo mshanani kwa tasi wuma siku uswa ni diare na tijindini na ngeyindi na batani na mwenti na mre mungu na mnaleshe twani vanunga bo bute ngabe abe akomata na bengu bute no ngabe bengu bute no ubute si usiu ngabe ambe sengu bute no ubute yo mengu le mwese sifanje mazamrumshe ubute yo sifanje mayamrumshe kangudo bute sha ubute si usiu c'est la différence entre le ubute. Elle est aussi, oui c'est vrai, il y a différence entre le boudé, entre le boudé, boudeuse, elle est aussi, il y a différence. Au boudé, il y a d'abord un homme qui a dit, il y a des fous en bas, il y a un homme qui a dit, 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 madame Sherwanzo, il y a un homme qui a dit. Ya beto roho siu. Sha wala ya hausiu ya rongozo haraya. Ya kausha hula wakatubude. Izonra wakatubude. Yohamba unuhusi. Wawusi wa unuhusi. Sha ubude ya rongozo ankadu. Nzimekelewa ya ujakole. Ya mababu wa hamna mdini wala. Wakanti uto urongowa. Mrumaja urongoza. Nzabu mrumusha hau. Apu mrelewa amarsi. Merci, merci. Mrujini wahaja. Apu kwa lingwa ubude. Sheka urongozo haraya. Ukausha upande. Kutuanza ukomelo. Urongoziwa. Kutuanza uhadisiziwa. Ujinerve. Ukausha honoji. Yetu ubude. Yohamba unuhusi. Nuhusi. Narinjo harime parti numero 4 bofundi baza dakika ka tsinji nga zanzo zende za hisse subhanallah alazim wa hawla la quwwata illa billah hay numero 4 reko harime numero 3 numero 4 bofundi numero 4 groupe ya huana ume walona ndongo mbili zirisao harime fiki kerimatso lazima iswanif fiki kerimatso lazima iswanif sarifumbweza huana washe na mkeradhi mdorongo za ndo manyundro mkeradhi mtsudo watabisha mdo wa rongo za ndo mdo wala hikindro ekangu roho tsimtine diskuru ya kumnika hutuba inji ekabala haja shukuria kajabali ya usubirie baba ni utowomu ya ulinikwa mungu shatsi mwanadamu ayuzo mkerazi wa rodo shitoto ayuwe subiria muhenzi ze diskuru zinjine batani na mkerazi mdo subiria haya nimero kati do wanaume walona nrongo mbili figi rijali shalom vatra duza mfrasa shala da kelke mendo vatra duza mfrasa shalom vatra duza mfrasa figi rijali indahuma nwa nga wanaume walona suifambili zilombi wakoza suifambili hizo lazime fikikeri matso yeleze ya fikikeri matso lazima iswanifu itaratibisho yeleze na nogo izono enda hiri mofundi enimero e yosifaolo niyo wakhalifizo mtume hamba wanaume ilia de garçon ilia de zomu ki ilia de bo de problem tre grave. Quel problème? Ar-Rasoul sallam yaqul rifqan bil qawarir. Ar-Rasoul sallam yaqul fi hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Anas yaqul sallam rifqan bil qawarir qawarir mtume sallallahu alayhi wa sallam gurambiyo harim wa hadith ya sahih ya rengwa ni Imam al-Bukhari ya hadithi tsena irengwa ni Imam Muslim ya hadithi mtume inu ila wana na sahaba wambu Anas ibn Malik abotuni koma li hadithi liyo ishabu mrumshe ujambi mruma wa hadithi ba ishabu mrumshe chia mtume hambo kana rifqan bil qawarir na mdoka na irumbi
na mdoka na upole, na mdo urongoza hau lutufu, uanruasha hanyu, na mdo warongoza ha mwemewu, mwe warongozandro, mwe watambitambi, mtido wa ramahiyo, mtido wa menase, mtido wa shangaza, rifkan, mtumende hamba, uyo hadithi ya rengwa ni Imamul Bukhari. Irengwa ni Muslim. Ihadithi la wana na sahaba wambu Anas. Ndiya irenga na mtume. Mtume hamba rifkan. Yani dusma. Dusma. Il faut parler bien avec respect avec vos femmes. C'est ça prophète il a dit. Il faut parler bien doucement avec vos femmes. Ne criez pas pour ta femme. Ne criez pas pour ta femme. Ne parlez pas mal pour ta femme. Il faut quand tu parles avec ta femme... Parle avec calme, avec doucement, avec l'amour, avec bonne parole. Wanaume nganyaba wao kama tsivan. Wanaume nganyaba tsano kama tsia wanaume. Mtume hamba mtsidorongoza nai owanroa shahanyu. Mtume hamba bo wanaume mtsidorongoza owanroa shahanyu nai. Ngabu mwanamme boko hamba yakananza. Ngabu mwanamme amboka mitsanza Jibril. Emrumshaha Musa zabarindi hambe ini setso damba hari rimrongoza ni mro rimstehini ala fiyon firaki da mina ya firaki rongoza ngumele mrumshaha mrumshamba yabongwa nzo ya hambi ukaudon nangalanai mwanamme bokweka nanza bahari mitsimambi uka ya do rongoza mrumshaha ndo aritsamba do bame mrumshaha ye mrongoza ndo atsidomra mahi yo na kummenasa yabemba rongo yo yimnerve yawe kanza bwele ditsawone Jibril tant pis pour toi. Tant pis pour toi, subhanallah al-azim, unumsiba, wakomitsida minahamba, e yasamba mtume, engojo kamba mtume amba uchafu, tsena baha. Engojo kamba mtume amba uchafu, wakomitumende ya hamba, hamba rifkan bil kawarir, mtumende hamba, hamba na mdo warongoza haulutufu, na mdo warongoza hamwemewu, na mdo warongoza anro, beka utso jirenda na usiwe mrumshaho wungu chokana, kana ukana mahaboro honi, kana uhanza, mrumshaho wungu choswani kardiyaki, mchoswani uwade, heni sajo uwanango ujo nguzo joshemeza, ujo tamani utikea, wakange muharata ujo kabo utso kana usiwe, utso kahama simba, utso kahama tjije, utso kajele jina, ata ujo jona kwano utso kahama jini, wekurongo wanro, wekurongo za mrumshaho onro, shama hiyo, titite, eka pira et chahula shivirimba shingo quand il a cousine il a des selles, tu nerves, tu parles mal de ta femme. Pourquoi tu parles mal pour ta femme? Il faut respect les femmes, il faut respect. Yani mrumsha pira et chahula shivirishingo abbas imagine farangisha sahanare megula mrumsha tujo pira tjite e mrumenje wewe mrumenje wewe kutudungeza mtumba udorongo sondwa shendro badiba no yambilo e aba haramwana ndo muso. Kujazijua hizo. Ea bahara mwana nde umuuso. Juzi hapi handro. Leo hapi anayi. Kutso diwaza ujuza wa hapi handro. Udiwaza. Ngoto eshela leo wa yapana. Yatashingo. Badibane upihondro nde uponayi. Kujazijua. Bano bahara mwana nde umuuso. Ea tu bahara mwana kana umuusa. Ea tu upiha kana utashingo shinji. She upiho. Dejuwe nda usikuwa diwaza atashingo shinji. Ya upiho. Dejuwe diwaza usikuwa shahula shibe. Hayuso na mhenzi mdorongo za hizo. Mengu ni mweze tabu problem. Ya hefiki ikeri matu. Ya nzao inanue. Ya nzao idorongoza. Mtume hamba mdorongoza nrosha nyinro. Mdorongoza makalima mema. Na mhenzi batani ya udorongoza. Na ibezo kazirengo. Mtume hamba na mwasikinie. Na mkene urumbi mdo warongoza nro. Hai. Alafu mrumshaka upiha. Hadiwaza. Ya shahula shibi. Basa mruma jinerfe. Mrumcho ucho wafilia. Tijine tinota. Ya nyungu yibi. Tijine. Mdawe karadhi. Badibani katajwanza hive. Vano ya kaupiha kajadzwanza shahula shibe. Mrumrongo zanro wambia mrumshaha sheri. Ibele shele nyungu ba mtu shamba wale ngebao sheri. Mrumrongo zanro mwema utartibu. Vale ya kaupiha kajadzwanza shibe. Aizu mdorongo zanro. Mtu dora magio. Ele hau. Wotasi mtuware mahiyo. Womtana mtuware mahiyo. Womasiku mtuware mahiyo. Na mkerati mtudoro anruasha nyuma hiyo. Mdorongo zandu. Wana makalima wema. Wana makalima wema. Yuzo mtumende hamba. Wana makalima wema. Mtumende hamba. Alegi salatu wa salamu. Harimu hadithi ya rengwa ni Abi Dawuda. Ngojo kamba fundamba uchafu tena.
Wajo chambe funda mba uchafu. E haditha mtume. Abongo chokamba mtume mba uchafu tsena. Subhanallah. Yungo do mtume. Uko minjamba za hangu. Mizu nchiza hangu. Zini njarango hangu. Ziza mtume. Mtume harimu hadithi ya Aba Dawuda. Mtume hamba ukana. Ijaalu bainakum wa bainahuna rasula. Mtume ni hamba. Mtume hamba ukana. Na wake baina ya hanyu. Ya antri ya hanyu. Nuanrasha hanyu. Ika ungonzo wende wafanya mba habari. Wene mdu mshahu. Sina unjandalu. Tunabata mba uchafu. Ika ungonzo fanya mba nrongo ya haki ya haho. Ne mdu mshahaho. Mrube ya hanrume. Il faut envoyer messager. Mtume ni hamba. Ika ungonzo ulale ne mdu mshahaho. Mdu tende habe ya ha. Mrume. Mtume ni hamba. Messager. Mtume ni hamba. Et ma sohaba wa uzisa mtume ikamba jibirula mba uchafu abo uhangamia abo wewe nuhusi hawkaba hude ya mtume hawkaminga mtafsiri hadithi ya mtume minga mtafsiri hadithi ya mtume ya rengwa ni Abi Dawuda ya ma sohaba wa uzisa mtume kaya Rasulallah wa marasul enrume njoka hiveha ukakemru mshaha ngunge njo ujwala lemina enda hii mtume hamba ukana alqubla wa fi riwaya alkalamu walqubla mtume hamba ukana yenrume ye messager mrojo kagibega wake mrumshenge mrojo ujoya hondane naye nganzoma kalima mema na bizu mtume ya zamba makalima mema na bizu ya zamba tsindami kujoka mtume uchafu mtume alkalamu walqubla rawahu Abu Dawud ya hadithi rengwani Abu Dawuda. Yani, ikangonzo honda nene mshaho, mruma biyana makalima wema. Wajwa mhunda ya bude, ya kantiba lao tso urongoa, mrali sana makalima wema. Awa ulonda wena ye, mrali sana makalima. Sheri, nga mnono, nga sikirio, segela huno, banu jana tika ukoshelea, bana tonziani. Wani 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 wana kanga mihule mutabi ya swafi chikanza ni mtsenge lenje ni kekani wana makalima wema ya zamba mtume wambia mrumshaho wana makalima wema umwambia na makalima wema ya jibiwe tibati umbusu nge wundeleze habari zao na baba sanyi wana umeza habari zoka mtuta ikonjo kamba wambile uchafu wambile fiki kerimato wambile za mtume hamba abasa hata mrajo huja direct mtu jajifuriza na randise draw inga mwandisa wendri antibatani inga mwandisa wendri tufala mambe ata uchoku uchatika la hunu. Ayibo, yon da hivyo. Yoyika 1920 yo. Ayyo ata ilawa 1930. Hai, wanaba hanungwele zoza haditha mtume. Wanga zibenulu wawo, wanga zitafsiri wawo. Kapato karika tafsiri wawo. Yoyika hale 1930. Wakati wanwa tondwa tafsiri. Wakati wanwa namba inuka tafsiri wa yoyika hale. Waka tenge la hunu. Yoyila wa hale. Tenge la hunu ilawa hale. Yoyika iti. Mimi nsura mtu mitu hamba. Mimi ya mjodo hamba izajar mwedini ya mjodo tafsiri pia. Eza johar muslimu mjus tafsir. E johar usimu lahusu. Johar nyonga henyonga. Minti na ubandaza mjus tafsir. Eza jari mwedini. Mtume hamba nganzao makalima mema. Apre umbusu. Ngewende leza habari zao. Shaila ukatenge lahunu. Narandise. Yoya mrukoko. Yafa 1950. Yukatenge lahunu narandise. Yoya mrukoko. Yafa 1950. Wakati ratulo tafsiriwa. Shaba hai tafsiriwa. Ze hadithi hizo tafsiriwa. Za mtume. Mtume ndia zambe tafsiriwa. Yonga nzo makalima mema. Weleza bareo. E utoshindwa ni mkuhu, mkuhu. Kudume. E kujawana kudume, tjane tu papa vile le coq, pas vile coq. Quand le coq il a besoin avec le poulet, pas vu? Il va commencer de bonnes paroles. Kujawana kudume, mkuhu. Il est comme koko tjimramba koko riko. Et tu dis koko riko, il a kudume, il a yani koiko tjidobi. Le kudume là mkuhu, mkuhu. Kudume. Et quand on zoya ya honrane, yena mkuhu hamanda, kujawana zo kofanya. Kwa yeto jusema bawa, yeto mfaria, yeto jusaja do hadofanja. Bon kuhu urende, ngonzo endri, hadu mfaria. Ngonzo endri. Ili namna kama ngonzo mrumshaka mrumfaria mramweleza na makalima wema mrumfaria chatsilo tafi jonso tro hamabongongo wano kurbati ndel hamango wano mrenge edro vanango wano mrenge ngongo wano box mama kalima mem kujona kok kokye ufaria mdu dudu dudu adu saja vahem kudume arambi vahem kuarambi dudu dudu aba amjo hula shati ambe ntutsa okay amjo hula patalo vahem kuarambi ntutsa okay ngonzo jundri vahem kuarambi ngonzo biscuit ntutsa arambi ngonzo nyama ntutsa kutsona etso mfaria mweleza makalima mema mem kutsona sema ala mrajashi hizo narike bwana ume ridunge hadithi ya mtumbo karifqan mtume dia zamba rifqan na mdo wa rongo zandro mwe wa faria hamwe mwewu mtudo wa rongo zanai be mdo rongo zanai ye roho tabiha yo ulatsa na mdo wa rongo zandro hamwe mwewu hataratibu d'accord les hommes bismillah numero ya pili ya huwa naume
Nanguni mweza nongombi zilio harimuwa na ume ikaunga mjiyo wa asa zina kekeza bakinchash. Nanguni mweza nongo zilio danje ikaunga zirisao za hoa na ume. Ikaunga nzao zambu harimuwe fiki ikeri mato au kasi kartura mdo nga rambawe zijirio zilio mbipia. Nanguni mweza nongo zirisao fihi. On a déjà parlé là-bas, on a déjà parlé, mashallah, qu'il y a des hommes qui sont parlés mal pour les femmes, c'est pas bien ça, pour parler mal pour les femmes, et il n'existe ça, c'est pas bon. Et deuxième chose, il y a des hommes, subhanallah, il y a des hommes, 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 no wanruwa dingo rengo wanruwa shahawe wa ziyadingo wawasa wa rendeha madui wa Jibril wawasa wa tangaza wa adui uka kwa tuanza wane Jibril hauka Jibril lungu zambo ka omru lalane mrumshe wa ziyadingo iyo aibu uwa urisa iyo haramu iyo laana hayusu o wanruwa kuzifanya watuanza wazirensi wawasa wa tangaza uka Jibril wa yadui wae o wanruwa jirende uke mnahazi uwo uwende mba majia hawo uwende mba majia hawo uwende mba mtuzi uwo kwanza wane Jibril na mamjo zamba ejoka uhanyonga henyonga ejoka undia nde yurisa homru subuti ambiye mru mshahe ukangwanzo alalenaye wazia dingo monsi ekamru ambiye mru mshahe le kalima hilo ganzo umtake samaha numero 2 umnike kado ili usamihi lutika limatiti ika umru ambiye mru mshahi uka nga muanzo lalemina we wasia dingo yavo mru mshe nga mzo ambiye uka stagfiru monti ujane tauba mbili utowe kado nge usamihi le kalima ya usamihi hele kalima walamba hauka umru ambiye mru mshahi uka mga mzo alalena ye wasia dingo abu kumdharawo abo hurende ukamu mshahwa shwa tigindu abo humrende ukai wazi ya hei laketina maana abo humrende sawa na mwanamme haukahu mambio kamu kwa nzuende lewe wazi ya dingu abo nge sawa na mwanamme boko mwanamme bahengene wazi ya dingu hei ni mwanamshi mrumshahwa mambio kamu kwa nzu ulale nae wazi ya dingu abo humrende mrumme abo husahu mambio kawewe weti mrumzade ya umadhara uswafi abo husahu mambio kaa yeti mrumshe humambio kaa wewe ngawe sawa na mrumme husahu mambio kaa sawa na mrumme alafunga wanawashe maskini magabi ya nashe wajinga wanashe tijibano wabaje wadungwa mboka ya tikubali waisha nashe usubuta mboka eme tikubali mrumewe ya nsaha wadungoni timkubalia yeshelea tujuenda renge mro aji ambaje nambia jerishe ambaje repeterishi mwana mshirishi repeterishi ya niweneka ulate kaseti awe kaseti rubuha repeterishi ngabu wanawashe wakusubuti wamba ukana harimrumahe rangungwa nzo hodingoni vaheye hakubali eshele mrumme ya tijuenda renge mro aji repete turafua paske petetre kaseti awe rubuha hukubali ndi hukubali hindi na hindiye ya darenge mraji jani kwa darenge mraji kwa darenge mraji wa dingoni nende yonferahe nda dungi shatwani shawa utikubali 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 heike mru mamba kwa nzo autoroute attention le autoroute il faut le route national il faut le route national le route national ye autoroute yonge ndombiyo yonge yujurikisha yonge yonasiklon yo haram ye autoroute yongi wana cyclone yoketsina are ye autoroute kaitsina are yongi wana mbio swafi autoroute yongi ndao direct yoketsina frais ye autoroute yoketsina frais yoketsina frais e kamrungwe ndele mrumsha hodingoni hodingoni yombande autoroute ya we mru anzuende le autoroute umri alate kaseti uwele gari kaltina mfre uwakatina akili uwasajuha mo yole gari lo tuende mbi autoroute kaitina fre yue direksio jahannam yonde fre ye autoroute yo ye direksio jahannam hayuzo wana ume warende mnanrongo woka yonde vis wanzo wavire autoroute
wabulie kwa chanza wabulie yani sasiji 100 metres au tchini wanzo wa dépasser ze kilomètres kwa chanza kilomètres 59 wanzo wabire 200 kilomètres wabire otorutu na wajokaye jahannama ndo iwalinda yuka kwa jatubia kwa jastaghfir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haziharamisha hambao harimu ya Qur'ani uka watuhunna min haythu amarakumullah na mwendeleo nrosha hanyo he namna Mwenyezi Mungu yamamrishani he namna Mwenyezi Mungu yamamrishani mrati mwendele nzia ya haram ila ya haram wendele mrumsha kodi ngoni yurisa aizo bwana ume ngamzambe joka nerve nerve eni ulone visiona na le shetani E ulone visiyo nana le shetani ba yohamba virus Iyo virus yanjia hus yanjia nuhus Virus yanjia hus yanjia nuhus Iyo virus imbi swafi Wanduwa dingo tamani Wendelo nruwa shawo dingo nina na watubie Na watubie no wanashevao wadingo subuti wambiondro mahaoka vanu mihanzo dingone wanza dingone dahu bonuhusi dahu bonuhusi boshonga subhanallah sumlabati nerve dahu bonuhusi boshonga mnamtubie bwana washi Mwana mshudungo subuti ya mbiye mru mayo kangwanzo dingoni baha zoea ya uma zoea mayi, ya uma zoea mroni, ya uma zoea ya mroni, ya uma zoea laana mru nazie, ya staghfir, ya tubie, ya naleshetwa nisembizo fiki hika iri matu, mensura mru. Mama mbeza jo harimu silamu. Mama msomba aya Qur'an, samba haditha mtume, sambeze jiriyo. Dizo mama. Kujaisha namba za hango msomba aya na hadithi titafsiri neze jiriyo. Hayuzo mruna laan, mrati kubali, mrongoza uchanfu, hamandi zo, mruna ziye. Eya zoya na ziye. Alafunga wadungu ambe ukaa, hari ya mnahazi wola, eka mru azoe ya mru kajuzia. Mru kajuzia hindi, bosheto wani. Mru kajuzia hindi, bosheto wani. Kabu wadingu ambo kari, imnaziwe kamru andisa, mkajuzia, kajuzia hindi. Haukanga wa sekre, in sekre ndayi, sekre ya ush, ya mnukanayi, sekre ndayi, ya mnukanayi. Parusha sekre mnukanayi, mahala mrendo mshanane ndato waya na jisila udamari, ulanga wa sekre, kamrende mkajuzia, mkajuzia hindi, ni sekre ya ush, ya mnukanayi, nda parusha sekre mnukanayi. Sabuna Allahu wa ni'mal wakil. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Wa durisa za tabiambi astaghfirullah lazima tubulay. Astaghfirullah lazima wa tubulay. Yare kwa juze kujuziendri. Eh? Nesenra bono ush. Subhanallah. Alafutse nanga mwanu. Zini wasuilu kanga bwana washe atawakomore zini wasuili. Za barizi wasuilindo. Banu fundi waye ujuazi njide mala mla fundi. Fundi Bado fundi ujua, ide manamu lwa kami fundi. Fundi nde ujua zijirio. Eka ntujua zijirio abu miti fundi. Mi fundi, mujua zijirio. Lazima nambe zijirio. Nitafsiri aya ni zahadithi nambe zijirio. Ide manamu lwa fundi. Nga wanashe wa komori, wambi yao o wanroma hao, ukana, eka ngo wanzo ni unike otorutu,